Melon! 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 Woo! Aïe! Melon! I came prepared. I came prepared. Mlewegelea mota tuambia, mtu wangu huko nje tunaogelea. Gavana. Hii kitu iko mliongea na nani mlete mvua huko? Wanaume mlikuwa mnasema, "Oh, vitu tulisomeshwa kwa shule hazitusaidiagi." Let me tell you. Kitu inaitwa algebra inaendelea kwa maisha yetu. Finding X. Iko baka leo. Ama ile wakati unataka kuomba mtu pesa. Unajua ile wakati unaandikaga message za ajabu ajabu. Habari ya nyumbani, anakwambia mzuri. Umepotea sana, sio sana. Watoto wanaendeleaje? Wanasoma. Hapo unaona ni kama umemshika sasa vizuri, ni WhatsApp unaona umemshika vizuri, ako online, unamwambia brother nilikuwa na kashida kadogo unaweza nitumia 2K. Alafu unaona mysteriously hayuko online na hizi badala zikuwe blue ticks bado ni gray. Unatoka unazurura unarudi unafungua bado ni gray. Hiyo gray ndio 5X. Hapo ndio X iko. 5X iko hapo. Hapo kwa hiyo shimo. That is why today in my book on tuvitu tudogo dogo twaibu. Wanaume ushakuwa ukitembea town unajifanya vile uoni mahali, unajifanya wewe ndio unajua, kumbe kuna kisiki kimewekwa hapo, mtu tuchuma tunaekaa kwa barabara, hauko umeona, unakuja inakugoga mahali ambapo na ni kwa soko. Mahali huwezi fikia. Inabidi ujikune huku na unajua ni wapi umegongwa. Unajua hiyo? Ngoja wale. Afu wa mama wengine wa ajabu anatokea na kuambia pole sana hata sisi tunaona watu wakigongwa hapo. Unasikia nini? Pole sana nini? You know, kuna kitu hapa imekuwa ikinisumbua. Men, wacheni ni watete. Women, just understand that every man has three voices speaking to him. Kwa kichwa yake. Three voices. One is his conscience. Two, the Holy Spirit. Three, money. Ukitoka nje upate mahali kwa kona imeandikwa usikojoe hapa utakatwa. Your conscience inakudanganya. Walijuaje hapa unataka kukojoa? Hii nakala ni mali strategic. They always write mali strategic. Mali ukiona hata wewe unasikia walijuaje? That is your conscience. Roho anakuambia tafadhali usiharibu jina na wewe ni mtu ambaye unagojoa nyumbani. Pesa inakuambia kwani nini? Kwani nini? Watafanya nini? Pika mzima imeenda, kwani kuna shida gani? Ndio maana pesa wacheni niwaambie, pesa huongelesha mtu sana kuliko kila kitu kingine. Ukitaka kujua umesota, angalia the level of wisdom uko nayo. Ukijipata unaongea na wisdom, jua hauna kitu. Haki hauna kitu. Pesa. Ukisota, wisdom inakuwa hapa. Sayo tunajiambianga, mimi nikipata tu hata dhao moja peke yake. Nataka nifanye biashara. Yaani unajua Mungu anataka humble beginnings. Kitu inaanza pole pole. Ukimaliza hiyo speech, unatumiwa dhao mbili. Kitu ya ujinga. Hiyo wisdom yote inapotea. Ni kama mtu mwenye alikuwa handas akatema. Unajua mtu akiwa handas anakuwa na ideas. Vile hii county itakatakata. Hii kaunti inahitaji tuchenze, tutengeneze hata ndamu. Tukitengeneze ndamu, mahali tuwase hapo suka masogolia. Tutengeneze ndamu. Sijui ni anini, lakini tunatengeneze. Sa hiyo akuhandas. Akitema anashindwa hiyo kitu nilikuwa ninafikiria.
Hizo idea nilikuwa nazo jana. Wacha niwaambie. You will see this in a song form. Let us try to enact. Kwa nini wameli waandika wimbo? Kuna watu walijaribu kuimba kitabu wakaribu. Let us try writing a song. Hii tuko hata, sahi tuko hata, sisi wote tuko busy. Tunasonga. Tunasonga, unapata India. Unakumbuka ni December, tarehe 28. Maa, unamikinia, December, Krismasi. Siyote tulikula na raha. Afu unafikiria, kwa sababu understand ingine inafanyanga mtu anakuwa na huzuni. Huzuni yenye hakuna. Lakini Januari ilianza na mateso. Ni sawa, hiyo ni lyrics ya kwanza tumeandika. Nataka musikie huyu mtu aliandika hii wimbo alikuwa mogoka. December Christmas yote ilisha kwa raha, lakini mwaka mpya ikaanza na kilio. Hapa ndio mogoka ilimsikia. Tukitele mukia nidi ngali kaisambuleki. Tukatumbukia mutonio. Sote tukangamia. Goza. Goza. Sayo ndio anatema alafu anajiuliza. Kama sote tuliangamia nani aliandika hivi? Mungu ni mwema. Thank you so much.